Of the season with a 1-0 victory against Bungoma Queens in the FKF Women Premier League match at the Stima grounds. Now, Emily Okuta scored the solitary goal of the match to help the Gaspo secure the win. Meanwhile, Zitex Sparks registered a 4-0 win against Bunyore's Talets. Ulinzi defeated Nakuru City 5-0, while Wadadia FC fell to a 2-1 defeat against Kibra Soccer Ladies. Results ijakuwa mzuri kwetu is a bad day in office, a bad Sunday. All the way from Bungoma to Nairobi, ukiluzi game unajua safari na kwa mrefu. So I think tulipata chances, hatukuzitumia, walipata chance moja, wakaitumia. Ndio hivyo Mwenyezi Mungu yote pia, tunashukuru. Kulingana na game ya leo na game ya last weekend, I think challenge kubwa naipata. Wasichana wangu kidogo, ile experience, wana lack experience and then wana give up mapema. Shukuru sana kwa win, sana shukuru maplayers wangu, ladies. Na pili pia nashukuru kwa hiyo mazoezi nimewapatia hii wiki yenye tumetrain. Kitu tumefanya poa sana ni striking. Kama unapata huyo mwenye ametufungia Emilio Kute, last game hakukua. Alikuwa ameenda na national team Angola. Makosa ziko mingi sana side zetu pia, tunaweza sema hivyo. Pia side zao pia kuna makosa mingi, wamepata chances watu waje utilize. But kitu makosa nimepata sisi sana sana ni scoring. Na lose of concentration daka kidogo. All right, time now for a fast